Karibu. Kwa sababu sisi tunaishi na jamii zote hapa, na msimamo wetu kama jamii ya Wakikuyu hapa Rift Valley ni kwamba sisi tunafuata wewe nyuma, iwe nini ama iwe nini, sisi tuko kwako kama jamii ya Wakikuyu. Kwa hivyo usiwe na shaka, usiwe na shaka, na ningependa kusema hata uwe mtulivu, usiangalie hiyo maneno inasemwa huku na huku. Ningependa uwe mtulivu, na sisi tuko nyuma yako. Hakuna mahali iko kelele tena area hii yetu. Ningetaka kukuhakikishia kwamba huyo jamaa ambao unasikia, yeye nasikia ni huko Langata, Kibera, hata juzi nasikia alikuwa Kakamega kule, lakini sisi wananchi wa Cherangani, hawa wananchi unaona mheshimiwa, wako imara imara nyuma ya wewe 2022 kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na mheshimiwa, nataka nikwambie kwamba Central Province kule, mtu asikudanganye, 80% hata inaelekea 85% wako nyuma yako mheshimiwa. Ndani kwa pia sahi huko Sendro huko mambo ya BBI, Rais Uhuru hapo na nia ambaye ni tofauti sana na ile nia Raila Odinga hapo naye. Rais Uhuru anataka Wakenya kukua pamoja, anataka tusiwe na mshindi na mshindani, anataka nafasi ambayo kila Mkenya yote atasikia kwamba yeye ameshinda katika uchaguzi yote na katika utawala yote. Lakini mwenzetu Raila Odinga anaichukulia hii nafasi kuwa ndio nafasi ya kutengeneza siasa na kujitafutia nafasi ya 2022. Ndiposa ukiangalia wale walienda kule Kisi. Kwa nini wale walienda Kisi kwenda kuongea kule ni the same people walienda Kakamega? Ni wale wale tu wameenda kule Mombasa kuongea. Kama tulikuwa tunataka kusikia maoni ya wananchi, tungeenda Kisi tusikize watu ya Kisi. Tuende Kakamega tusikize watu ya Kakamega. Tuende Kisumu Mombasa tusikize watu ya Mombasa. Lakini wale waliongea kule Kisi ndio wenye wameongea Kakamega, ndio wenye wameenda kupanga mkutano ile ya Mombasa. Kwa hivyo inamaanisha hii jambo sio vile. Na pia sisi tunataka kuomba mheshimiwa Yusuf Haji atoe ratiba ambaye ni rasmi, so that mtu anapozunguka tujue hii kamati ambaye imekuwa kasetet, ambaye iko na haki ya kutuongoza kwa mambo ya BBI, iweze kutengeneza kwa njia ambaye sisi wote iko uwazi na kila mtu anakaribishwa. Tusiwe ati kuna wengine wanatupimia hewa kusema sasa tunakaribisha nini. Wewe unatukaribisha kama nani? You are not Yusuf Haji, you are not a member of the committee ambaye inatakana kushughulika na mambo ya BBI. Katika hiyo BBI sisi wengine tumesoma, ni wasomi, tumeisoma. But there is nowhere penye imeandika William Ruto. There is nowhere penye imeandika Sugoi. But kule Kakamega jina lako na Sugoi ilitajwa zaidi ya 300. Sasa tunashindwa hiyo itawekwa kwa BBI kwa njia gani? Wakati ule tukitek 2010 ya kuna mengi wao ulisema haya turekebishe, alafu ndio tutengeneze katiba iwe sawa sawa. Sasa kama hawa wamekuja saa hizi, it is not possible wewe uwe ndio unapinga, na hiyo ume make it very clear. Kwa nini wanataka kuweka William Ruto kuwa yeye ndiye anapinga? Hayo haiwezekani. Mimi nikasikia, na kama kiongozi kutoka Trans Nzoia nilisema mimi ni mama, tumbo yangu inabeba kila kabila. Sitaitwa kwa sababu ya familia fulani, kwa sababu nikiwa kama kiongozi lazima uwe na lugha ama uwe na maneno mazuri ya kuwaunganisha Wakenya wote. Nimeambia hawa mama wenzangu, sisi hatutakaa kwa jikoni tukiongojea shilingi ya msingi. Sisi hatutaitwa mikutano ya kuenda wakisema BBI na kumbe ni ya watu kutafuta majina zao kwamba waonekane wanacheza vizuri kwa chukua. Kwa sababu hao wananchi, naibu wa rais, wanataka maendeleo mashinani. Vile umekuja leo, umekuja kuwainua. Vile umetuletea hii barabara, umekuja kutuinua. Na hiyo ndio sisi tunataka katika sehemu hii
ya Trans Nzoia na hata Kenya mzima. Mimi niliona ndugu yangu Kutuni anasema huko nyinyi Waluya ati nyinyi pia kuwa wapole, ati mtakacha mfunguni ni sharti ya iname. Na nikauliza, sisi huku wamama wanalia maji, kwa nini anasema sisi tumepata kila kitu? Kama yeye amepata, amepata na tumbo yake, na sio watu wa Trans Nzoia na watu wa Cherengani. Na hivyo wa rais nimesema hivi, na mimi nataka kukumbusha wenzangu walioko hapa, kwa sababu umbali tumetoka, na saa hizi tuko na naibu wa rais tumeshika hivi, alafu wewe na mdomo yako ati unataka tuwache huyu alafu tuende tutafute mwingine mwenye hatumjui. Tutaenda kumenda huyo mtu siku gani? Tutamleta kwa nafasi siku gani? Na hali mwenye tuko na yeye sisi tunataka kumchezea. Wewe ukitaka mchezo enda jaribu huko Kisumu. Unajua watu wamezoea huko kupiga mawe, ni huko kupiga nduru, ni huko, lakini sisi ni watu wenye tuko na utaratibu. Hiyo ndio sisi tunataka. Tunataka Kenya kuunganisha Wakenya wote. Sio kwamba mmoja akiongea kwa media vile Aisha Juma alikuwa anasema ni kwa sababu ya watu wake anaakilisha kule Kilifi, alafu mtu kama Junet ametoka huko Migori, ameacha huko ati anaenda kupanga huko. Hata sisi hapa ndugu yangu Pokose na wengine, mtu atatupangia hapa. Na kuanzia leo, naibu wa rais mimi ndio chairman wa Jubilee Trans Nzoia County. Mwenye anataka kuja ni challenge. Tumewacha hii pengo, tumeona watu wanacheza sana. Ninyi mtatuletea hiyo kinyororo yenu, mkitaka kujaribu jaribu kwingine. Lakini sio hapa Trans Nzoia. Asiyekuwa na macho ama aliye na macho aambiwi tazama, si ndio? Aliye na macho aambiwi nini? Tazama. Yeyote ambaye bado anafikiria kwamba His Excellency Mheshimiwa William Samoei Ruto ajesaidia wana Cherengani atoke hapa siku ya leo, atembee Chepsiro Kitoro Road, angalie malami ambaye imewekwa hii area, na aende na aokoke siku ya leo, na ajue kwamba tuko na ndume ambaye ametuwekea malami. Ukitaka kuja kapsikilai saizi ya ukwami tena. Kila soko haikosi kuwa na mwendo wazimu. Na hiyo kelele ambayo amesikia hapa hata si ya mwendo wazimu, ni ya chepchenge. Na Mswahili vilevile alisema hivi, kelele ya chura haizuii ng'ombe kunyamaza. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo nikapenda kuhakikishia naibu wa rais kwamba makelele ya chepchenge hapa Cherengani haitazuia ndovu Mheshimiwa William Samoei kuwa Ruto kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Mimi ninashangaa wanatuleta sahihi atio timu ya William Ruto hawataki BBI. Hii timu ni nataka BBI. Mimi nataka niambie Wakenya wazi, hii BBI tuko nyuma yake na tuliunga mkono 100%. Lakini hii BBI bado tunataka tuombe Mungu afungue Wakenya macho, wajue hii BBI ni BBI ya kuanisha Wakenya ama hii BBI ni BBI ya Raila Odinga anataka kutembea, kwa sababu atakingi arabu ya kanisa penye watu wako, anataka namna ya kutembelea pesa ya Wakenya na kusanya watu na kutenga watu ili tujue BBI ni ukweli ama ni uongo. Lakini as for now, sisi wote tuko BBI, tunafuata hiyo BBI nyuma. Mruko mena kukule Mombasa ameongoza ile timu yetu ya BBI, na Wakenya wote tutawatangazia pia. Hata sisi tuko na uwezo ya kutengeneza mikutano sa BBI. Raila anakitengeneza ingine huko, sisi tutatengeneza ingine pande hii, mwingine anatengeneza pande ile, hata MCS hapa wanatengeneza mkutano ya BBI. So mtu asisome ati usikuja hapa usiende pale. Sasa wewe ukituambia ati mkuja Mombasa mkuja mkae na Adam, na ukuja hapo tutakuja ukae na nini? Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tulisema hivi, kama vile Uhuru Kenyatta rais wa Kenya waliungana na William Ruto 2012 na wakatutangazia, na sisi hatungeamini ya kwamba mkane na mkikuyu wanazashikana. Tukaenda kule Nakuru tukakaa chini tukasema hatuwezi mwaga damu tena, tunataka tushikanishe wa Kenya. Hiyo ndio BBI ya ukweli. Na kama wao wanataka BBI hiyo ya 2012 iendelee, waongee na lugha ya ukweli ya taratibu, wasanya wa Kenya wote pamoja, sio BBI yenye unafanya mkutano mwingine pale, mwingine anataka kufanya mkutano kama ilikuwa yeye ilikuwa Kagamega, unapiga watu na polisi. Mnatumia polisi kwa njia mbaya. Katiba tuko naye sasa.
kwa sababu hii shida yote ya BBI tunataka kubadilisha katiba. Hatujaweza kutengeneza katiba yenye tuko nayo kwa sasa. Hatufuati sheria, ni katiba gani nyingine wewe unataka? Na ndio tunataka tuwaambie watu wa Mombasa, ule mzee wetu wa manyororo mingi kwa shingo ya umbwa atuone. Sisi wote tuko BBI, mpende msipende, na tumusingoje ati sasa mnataka kutuunganisha ati yes na ndio ipatikane. Hatuwezi, tunajua penye mnatafuta. Hiyo ndio kitu mnatafuta, ati tusukume hawa watu alafu yes na ndio ipatikane. My friend, hata ikienda mpaka kesho waseme tunataka kwenda tubadilishe katiba, sisi tuko hapo, tutasimama hapo tuseme ha katiba mkao tubadilishe. So kwendeni kabisa, Mungu awabariki, asante sana. Tukaangalia yale yanayoendelea pale Kakamega mpaka tukajiuliza, kwani hii BBI ni William Ruto na Sugoi? Wanaongea juu ya William Ruto, Sugoi. William Ruto, Sugoi. Hakuna mtu anaongea juu ya BBI. Ndio tukaketi tukasema hawa watu wanataka kutapeli watu wa Kenya. Sisi ambao tunajua maana ya BBI na ukweli ambao inataka kuambia wa Kenya, tutaenda mkutano ya BBI, lakini sisi tuko kwa BBI lakini hatufuati Raila Odinga. We are in BBI for the BBI purpose, not to follow Raila Odinga. Wengine wanaenda huko badala ya kuimba BBI wanaenda kuimba sifa ya kusifu Raila Odinga. Raila Odinga sisi tunamjua. Tulimpigia kura akatugeuka. Hakuna safari mtu yeyote anayo kuanza na wakamaliza na Raila. Alifunja chama cha Ford. Akafunja Ford Kenya. Akaenda LDP akafunja. Akakunya KANU akapasua. Hatuwezi kumruhusu apasue Jubilee. Na sisi tunashukuru uongozi wako na urafiki wako na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na watu wasikuje kutuambia sasa ati oh, mheshimu rais, walikuwa wapi 202 wakati tulipigia Uhuru kura mpaka tukaenda opposition? Walikuwa wapi 2013 wakati tulipigia mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura akawa president? Walikuwa wapi 2017 wakati tulipiga kura mara mbili tukakupigia wewe na rais Uhuru Kenyatta akawa president? Saa hii nikiwaona nakumbuka ile wimbo ambayo unasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Na hiyo imekuja kutimia phase 1, kwamba waliodharau mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta kwa sasa wanamsalimia kwa heshima. Hata wale wanakudharau deputy president, siku yao ya kukusalimia kwa heshima iko mbele, hapo inakuja. Mambo ya katiba sio ya chama, sio ya viongozi, ni ya Wakenya wote. Na tafadhali tuwape nafasi Wakenya wengi. Vile tumekubaliana, tunamwambia bwana Yusuf Haji na kamati yake watoe taratibu ya mikutano, vile wananchi kwa njia ya taratibu ya sawasawa watapatiwa nafasi ya kuchangia mawazo yao, maoni yao, mapendekezo yao katika mambo ya kuendesha Kenya kupitia BBI. Kila mtu apatiwe nafasi sawa. Wale wanataka kuendelea kwa mkutano ya siasa ni sawa, waendelee kwa rali. Lakini wananchi wadogo pia, mama mboga, makanga, mtu ya boda boda, mtu ya kuuza kiosk, mkulima, wapatiwe pia nafasi yao ya kutoa maoni, kwa sababu maoni yao ni ya muhimu, kwa sababu kila mtu ni Mkenya kama mwingine. Ama yetu ya Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote kwa chama kimoja cha Jubilee, na nawauliza wana Jubilee tujipange, kwa sababu Jubilee ndio chama tawala na Jubilee ndio chama yenye iko na wabunge wengi katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kukwenda Kongo Kenya ni sisi wana Jubilee tutaulizwa, kwa sababu sisi ndio serikali. Kwa hivyo lazima tujipange na hapo. So as things are going on in Kenya, Jubilee leaders must understand that ultimately the buck stops with our party, our party leader, and the president of Kenya, who is our party leader. And we must be careful to ensure that the assignment that was given to us by the people of Kenya when we were elected
must continuously be our focus so that we can deliver on our commitment, on our pledges to the people of Kenya, because there will be an exam one day in future and we will be asked. Therefore, we must give special attention to the programs that we have, that we committed ourselves to, both in parliament, our counties, and in every other level. Kwa hivyo mambo ya BBI ni ya kuunganisha wa Kenya. Tuwache kimbele mbele, tuwache fujo, tuwache mambo ya kuzungushana na matusi. Tuweke taratibu ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapatiwa nafasi ya kuchangia mawazo na mapendekezo yao, jinsi vile tutaenda mbele kwa umoja, kwa ushirikiano, tukijumuisha mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Every voice and every citizen has a right to be heard. Mimi nataka niwaulize wale wengi, tumekubaliana twende kwa mikutano. Katika haya mikutano, isiwe ni yule alisema Kisii, ndiye anasema Kakamega, ndiye anasema Bungoma, ndiye anasema Mombasa. Sasa kama wewe unataka kusema kila mahali, wale wananchi wengine mamilioni watapata siku yao ya kusema lini, marafiki zetu? Kwa sababu tutakuwa tunadanganyana. Kama tunaweza tunasema tunaenda mkutano ya BBI, wananchi watoe maoni. Wale waliotoa maoni Kisii ni wale wale walikuja mna matusi Kakamega, ni wale wale wanapeleka migawanyiko sehemu nyingine. Tuwe ni watu wa ngwana, tuwe ni watu wa kusema ukweli. Tunataka mambo ya kuunganisha Kenya isiwe ni mambo ya mchezo na isiwe ni mambo ya siasa.